Naam, yeye mchezaji katika maisha yao, naambia kitokio anapewa namba 10 kwenye timu chezayo, basi kazi unayo, na kama unavyoona da KJ nishakuwa na namba 10 mgongoni tayari. Tupo tayari, na kama unavyoona tayari hapa niko na kaka jambazi, jambazi mwenyewe in the building. Salama. Eh, salama. Mambo unasemaje? Tunamshukuru Mungu bwana, tunazidi kuishi maisha ndo haya. Safari ilikuwaje kwanza? Kwanza safari ilikuwa ni nzuri sana, nimetembea vizuri na namshukuru Mungu, Mungu amebless kabisa, kila kitu kimeenda sawa sawa. Salama sana. Labda kwa ambao ufahamu, wewe umetokea state gani? Mimi natokea Bowling Green, Kentucky. Bowling Green, Kentucky, wala hata si mbali na hapa. Umefika Indianapolis leo ndio yako mara kwanza ama? Hapana, huku nafikaga sana, kuna familia huku kidogo. Yeah, kuna familia ipo hapa. Labda kwa mara kwanza umefika hapa Indianapolis, ni kipi ambacho kilikushangaza ama ambacho kilikufurahisha, labda niseme hivyo? Kuona ndugu zangu wapo wengi sana. Unajua tena sisi tunakuwa na community kubwa sana, so nimefurahi sana kuona community ya watu wengi sana, watu ambao najuana nao since huko tulipotokea, so nimefurahi sana kuwaona. I say ndio kimenishangaza sana kuwaona. Kajambazi kasema community ni kubwa na community bado inazidi kukua hapa Indianapolis. Labda tuulize swali, najua maana wengi sana tunakufahamu kama kaka jambazi. Labda jina lako kabisa kamili ni nani? Jina langu naitwa Michael. Michael, labda ni ile ile la Michael, labda kuna wale si unajua kwenye kukua kuna ile jina, kuna labda unyumbani unakuta Michael lakini ukiwa na mitanda wenzako wanakuita lingine, au hilo kwako it doesn't apply? Wananiita tu kaka jambazi. Kaka jambazi. Kaka jambazi yule kasema jina lake la kweli ama jina kamili ambalo wazazi wake wamempa ni kwamba anaitwa Michael. Plani ya kaka jambazi 2023, kaka jambazi TV to be exact, plani yake huu mwaka 2023 ni ipi? Plani yangu kwanza ni kufanya vitu vikubwa, kuwapush wasanii wetu waendelee kufika mbali, kwa sababu wasanii wetu wana uhaba sana wa ma-TV. Unajua ma-TV ni machache sana hapa USA. So kazi yangu mimi ni kupenda kuwapush wasanii wetu, na mimi nimepanga vitu vingi sana, interviews zitakuwa nyingi kwa wingi. Kwa hiyo ningeomba mashabiki wakae mkao kula kwa kupokea vitu vikali, kwa sababu nakwenda kuwaletea vitu vikali mwaka huu. Plani ni kubwa sana, so hatuwezi tukaongea sana, ila vitendo vitafanya kazi. Vitendo vitafanya kazi, keep that in your mind. Vitendo vifanye kazi, maneno sio ya mengi. Kaka Jambazi TV plani ni kubwa sana. Labda kingine ambacho ningependa nifahamu zaidi sana. Wasanii wetu ni wengi na wasanii wanazidi kuwa kila leo. Ni kipi ambacho kinakukwaza zaidi sana ambacho wasanii wetu wanafanya? Kitu ambacho wananikwaza sana, maneno yamekuwa mengi sana kuliko kazi. Wasanii wetu hawafanyi kazi. Hawafanyi kazi, afu mwisho siku wanapeleka malalamiko kwa media, siju media mtusupport, siju na nina nini. Kwa wasanii wenyewe, utakuta msanii anaposti kitu, tukio, unaenda kwenye account yake ili kutafuta picha yake basi ili umsupport, unakuta hakuna picha yote. Unakuwa unahangaika kutafuta kitu ambacho utatoa picha kwa nani? Au una DM msanii unakuta hakujibu. Anajikuta brandi kubwa, sio jana. Brandi kubwa, mnajiona brandi kubwa sana, mnatuzarau sisi TV, na sisi TV ndio ambao tuna uwezo wa kuwapelekeni. Tuna supportiana, inaitwa support each other. Na kuna upcoming artists ama upcoming musicians ambazo tunakuza hapa Marekani ama ambao wanakuja hapa Marekani unachipukia, so to say. Kuna namna moja au nyingine watu wengi sana hawapendi, kwa sababu wanakuja na namna yao nani, style yao ya kuimba ambayo kwa namna moja au nyingine ni inachanganya watu. Hilo kwako unafikia ushaliona sana? Hilo kwako unazungumziaje? Mimi ningeomba wafanye kazi. Unajua wakiendelea ku wanatakiwa wafanye kazi sana. Kazi ndio itawafanya wao wakubwa na ili wafike mbali. Unajua kujituma, kuna ile mtu unaweza ukafanya vitu lakini ukashindwa jisikia kupromote kazi yako, ukashindwa jisikia kujituma. Kwa mwisho siku inakuboa sana, inakuwa inaboa sana. Kwa wasanii kwanza au ambao wanakuja na ambao wanaingia kwenye game. Unajua game ni kubwa sana hii. Na ili kufikia malengo yako inatakiwa upambane sana. Sio ukurupuke leo na kuamka ujikute Beyonce au ujikute Chris Brown, ujikute no. Kila kitu ni processing. Kwa hiyo anatakiwa afuate hatua ambayo inastahili kwenye muziki. Heshima. Kitu cha kwanza ni heshima. Unaweza wewe kama wewe ni mtangazaji, unapoteza muda wako ili kuwa support sawa wa kuheshimu. Ile heshima yao ndo malipo yako wewe. Umeona? Na wasikurupuke kwamba kuboost views ndo kuonesha kwamba ni mkubwa. Hapana. Kila kitu kinakuja taratibu taratibu. Kwa watafute kwanza mashabiki kwenye community yetu. Hapa kwenye community tukiwaelewa ndo anatafuta soko za nje. Hauwezi kuenda kufanya collaboration na Diamond nje na wakati hapa ndani hatuja kusupport. Huwezi kutoboa. Toboa kwanza kwa ndugu zako kuelewe. Na ndo maana wasanii wengine tunachukua mfano, kila mfano wote tunachukua Nigeria. Ametoboa kwanza kwao na ndo maana amewika
wanawika nje ya so wana... worldwide wanaenda kweli. Mchukueni mfano wa Nigeria. Nigeria mdogo mdogo anza nyumbani kwanza. Hapo ndo nyumbani utakapofanya vizuri ndo watu ambao wako nje watapenda kufanya kazi na wewe. Sio kidogo umetoa muziki wako mmoja mnapoteza hela, mnajua wanapoteza hela, unajua wanapoteza hela sana. Na hizo hela wangejaribu kuzichukua na kuziinvest kwa ndugu zetu. Eh bwana, mimi nina ngoma yangu, naomba unifanyie challenge au uite wanao munifanyie challenge, nina hela zangu kiasi fulani. Kwa hiyo kiasi ya hela anakupatia wasi, una mashikaji wengi, unamwambia mshikaji wangu bwana, kuna challenge fulani natakiwa tufanye na kiasi hichi hapa cha hela tushalipa. Kwa mwisho siku na una invest kwa ndugu zako, na wao ndugu zako ndio watakupush na unafika mahali ambapo unapastahili. Na ukishatoboa kwa ndugu zako ni rahisi sana kutoboa worldwide. Mimi nakwambia trust me. Rahisi sana nyumbani. Anza kila kitu nyumbani. Kaka jambazi ni mengi ambayo tunaweza tukaongea mengi sana. Hususani hii industry ya muziki ambayo tunajaribu sisi kusaidia. Tunasaidiana, wanyao wanatusaidia na sisi tunawasaidia. Ina mengi sana. Drama iko sana na tunaweza tukakaa hapa usiku mzima tunaongea. Mimi ni mchezaji kama ulivyoona bana. Huyu ni kaka jambazi, nimempiga goli 2. Mimi namba 10 mgongoni, kazi mnayo. Kaka jambazi asante sana, nimeshukuru. Karibu Indianapolis. KAKA.